love. In a conversation, you are love. Keep time record, man. So, you go like a bit of special meditation to the woman I love. Sijali hapo hivyo tuko na MJ akiwa the Amazon police ndani ya jengo behind the kuna mjengo Ibra and the destination na kama wewe sio ngoma yake inaitwa Noga. Usipopenda kusema Noga sema umenikaba Noga kule ndani ya siku kadhaa ndani ya studio kana load kana load ndola Let's go.